Kuna? Siende kwa gallery. Unataka twende wapi? Twende WhatsApp. Kuja. Kuja. Bro, kuja. Goja. Usiende. Goja. What do you mean? Goja. Goja. I'm going to go to the house. Bro, turn the gallery bas. Mbona kwa gallery hapo anakata? Ngoja basi tupige story, atuangalie kuja. Mazen Johnson na Silver TV, na niko na wazungu hapa, sijui wazungu wanataka kusemaje. Rasta nguvu, tuko umoja ndani kabisa. Mazen, subscribe to Johnson na Silver TV. Unaitwa aje bro? Naitwa Kevin. Uambie kitu. Subscribe ni kwa hii channel. Gani? Johnson na Silver. Uko wapi? Tuko umoja. Tuko umoja mazen saizi, subscribe to Johnson na Silver TV. Na kawaida yetu? Like. Ni kama kawaida, alafu like, comment and do what my nigga, and hivyo yes. Mambo vipi, karibu katika John Cena Silver TV manze, na leo tuko Kitale. Tuko katika Kitale, tunaendelea kufanya lelty test manze, tuna sanitize. Na kuna uma milo nimemuona amekuwa amesimama hapa sana, acha nipige story naye. Mambo ni aje bro? Unaitwa nani? Dennis. Na kuja mamilo kidogo, unaitwa nani? Naitwa Yvonne. Mimi naitwa Danmo, nafanya na John Cena Silver TV. Kuja usimamia hapa bro kidogo. Nafanya na John Cena Silver TV. Huwa tunafanya tunaitwa loyalty test. Ushaisikia? Yes. Nawe mamilo ushaisikia? Okay, mna date? Mme date kwa muda gani? Umedate muda gani bro? Kuja hivi, songa hivi. Umedate muda gani? One year. Alright. Na mnapendana? Mbaya sana. Mbaya sana. Wanapendana mbaya sana. Mamilo, unampenda kadadia asilimia ngapi? 100%. 100%. Na unampenda percent ngapi? Sia mimi 100. 100. So mnapendana sana. Alright. So sisi tuko hapa Kitale leo tunafanya tunaitwa loyalty test. So kwa loyalty test tunakuwa na segment ambayo mna switch phone. Sawa. So mkiswitch phone unaangalia activities ambazo mamilo anafanya, na yeye anaangalia pia zenye unafanyaga sana sana kwa simu. Siko sawa? Sawa, tufungulie simu yako basi. Na wewe pia mamilo tufungulie yako. Ako nayo. Kwa nini anabeba simu yako? Nimempea. Unajua mpaka password yake. Sasa umfungulie indo yako. Alright. Anajua password yake, shika. Ewa, niko sawa. Sawa, so tuanzie wapi? Huko. Tuanzie huko. Sawa. Songa hivi, nambu usonga hivi. Hapo iko sawa? Sawa. Tuanzie wapi? Unatakaga kuona wapi sana? Anyway. Tuende wapi? Tuende kwa gallery basi, uone anapigaga picha na kina nani. Mbona unakataa? Ngoja. Leta tuone kidogo tu, Mbona utaki tuone? Hakuna. Acha tuone kidogo tu. Acha. Mbona utaki? Ora, mpatie. Ngoja. Kidogo tu, kidogo. Shika. Sawa. Fungu, usiwaje pasadi yake. Kidogo, simamia hapa. Ngoja. Simamia hapa.
Simamia hapa. Kuja hivi, kuja hivi. Kidogo tu usifunge njia. Simamia hapa. Sawa. Mbona utaki tuone gallery yako? Kuna? Siende kwa gallery. Unataka tuende wapi? Tuende WhatsApp. Kuja, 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 kuja. Kuja. Bro, kuja, kuja, kuja. Ngoja, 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 usiende, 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 ngoja. What do you mean? Ngoja, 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 ngoja. Mbona usiangalie? Acha tuangalie. Acha tuangalie. Acha mwenyewe. Acha mwenyewe aone. Acha aone. Ngoja, ngoja. Mpatie, mpatie simu yako. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja kidogo. Mpatie simu yako. Mpatie. Ushike. Ah, shika tuangalie basi. Tuangalie WhatsApp. Angalie. Angalie. WhatsApp. Bro, twende gallery basi. Mbona kwa gallery hapo anakataa? Eh? Ngoja. Tuone yake. Kuja, mwambia leta yake tuone basi. Mimi sitaki kuona. Kwa nini? Uona mchitu? Na mbona utaki aone simu yako? Sasa simu yangu inamhusu na nini? Inamhusu na nini? Asitunda kuona kama ni mloyal kwake. Kuja bro. Kuja. Mamilo, si umesema wewe ni mloyal? Amesema akuchitu bro. Mwambia akupatie simu tuone. Eh? Utaki tuone WhatsApp, basi tuone tuone WhatsApp. Ngoja, tuone WhatsApp basi. WhatsApp, sifungui gallery. Afungui gallery. Eh, kuja tuone WhatsApp. Haoni. Eh? Kwa nini? Kuja bro, mwombe mabindo. WhatsApp ndio yeye mwenyewe sasa. Eh, afungue tena tuone, si ndio? Kidogo tu. Kidogo tu. Kama shazima, oh, iko on. Mbona utaki tuone? Eh? Tuende WhatsApp basi. Ana WhatsApp? Ndio hiyo, fungua. Hebu search iko hapo basi. Huyu bae ni wewe? Ni wewe? Search hapo I love you basi tuone. Amepasuka. Milo, usiende, ngoja kidogo. Mama hapa. Simami hapa watu wakuone. Ah. Kidogo tu. Ah. Eh? WhatsApp imekata? Ah, such I love you. Screen yake imepasuka ndio maana anapendua simu ndio aweze kutype. Such unge such I love you love love so LUV. Sawa. Ngoja. Kujasha data bro. No results found. Hey bana. Hebu search nimefika tuone. Sasa search tu hivyo italeta. Vuta hiyo W. Haileti kitu. Mamilo, kwa gallery kuna nini? Kwa WhatsApp uko clean kabisa, hujacheat. Kwa gallery kuna nini? Hakuna. Eh? Hakuna. Twende tuone. Ah. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Tuone simu yake. Ndio, si ameona yako. Anaridhika. Leta simu yako bro. Eh? Leta simu yako nayo tuione, tuifanyie haki. Eh? Ah, shika, unajua password yake. Shika mamilo. Fungulia.
unamshukungu ni anakuwa faithful. Haya, tuko tunaingia kwa simu ya ulisema unaitwa nani bro? Deno. Hey. So, unaweza kelei nini hapa hivi sianguke. Utalamba mkebe baadaye. Sio? Eh bana. Fingerprint yake inafungua mpaka WhatsApp. Wewe hizo kwa na cheat basi. Ushatoka. Sachi hapo kwa WhatsApp, I love you Tony. Hey, jua huku leo bana. Hey. Sachi hapo I love you Tony anatumia kina nani? No results kwanza hata ilete. Kwani nyinyi mwambia nagi mnapendana? Hebu sachi nakupenda ya Kiswahili basi. Kuja bro. Na kupenda pia no results. Ngoja bro eh. Ndio. Niye peke yake. Hata tuone nimefika. Nimefika, unajua pia na kwake imeficha vitu mingi. Manzea wako loyal kwa WhatsApp wote, lakini kwa gallery ndo sijui kwa nini wamekataa tuone. Gallery hakuna kitu. Waje tuna respect opinion ya mtu na privacy. Manzi hatuwezi ingia kwa gallery bila ruhusa ya mwenyewe. Lakini kwa WhatsApp mko faithful nyinyi wote manzi. So tuweza sema hiyo 1 year haijakuwa waste, si ndio? Kuja, mbona uko naambia? Masa unaenda wapi? Nyumbani. Basi bado babinde dadi lao kwenye ako tu huko hivi, simtenda pamoja. Atuishi karibu. Oh, kuja hivi basi. Kuja hivi tumalize fitting. So, since nyote mko fresh, ndio simu yako. Since nyote mko faithful, unaweza ambiaje kadadi? Kuja, mwambie kitu. Nataka mwambie ndio. Semi. Kwambie kwanza. Mimi si semi. Wewe semi. Haya, mwambie mami lo kitu. Nampenda hivyo tu. Nampenda sana. Hakuna kitu kingine. Mwambie kitu sweet basi. Mami, I love you and you will be my one and only forever. Haya, nawe mwambie daddy lo kitu poa basi. Mwambie kitu poa. Semi. Sasa mbona rongumu hivyo? Hivyo ndo miua. Hivyo ndo miua. Ubembelezangi. Anaogopa. Sawa, situme kafunga hiyo design. Umeona vile kabeza kuumana ni wa faithful, lakini wanaogopa kwa gallery na WhatsApp. Lakini iko fiti. See you next time. I'm your host Danmo Classic. Tupatane tena ndani ya John Cena Silver TV. Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda akuthamini. Mbona iwe hivi? Nikafine fine juka na weza kwa bedi. Wendio beti, suka wocho keti. Kamebeba zigo, kaketi tu kwa kiti. Sura nayo zi, bado ajaweza. Saki aje kwangu, mindio niende kwake usiku kwa giza. Anapika faster, vile vile ya ungara vipoa. Anakwenda pole, napenda vile ya utembea. Akulifea na pia, hapendi chia mapia. Yodia na kupenda kure, newe unasaka kule. Nimeamini kweli nyani haoni kundule atapu.